Bila shaka ni makala maalum ambapo tutakuwa tukizungumza na Speaker wa Senate Kenneth Lusaka kuhusiana na mwaka 2020. Je, ni changamoto zipi ambazo zimekuwepo na masuala ambayo wameyafikia na ni kipi ambacho tunatarajia katika mwaka ujao? Jina langu ni Elizabeth Mutuku, nawasiliana nasi kwa 22047. Asante sana Speaker kunipa nafasi hii kuzungumza nawe. Kulingana nawe, mwaka 2020 umekuwaje? Kwanza tunashukuru Mungu kwamba ametupa uhai. Umekuwa ni mwaka wa changamoto nyingi sana. Kumbuka kwamba mwaka huu ndio mwaka ambao tumepata ugonjwa wa COVID-19 ambao uliingia, nafikiria virusi vya kwanza vilitambulika Kenya mwezi wa tatu mwaka huu. Kwa hivyo hiyo imebidi tubadilishe mambo mengi sana. Kulingana na hata vile tulikuwa tunafanya kazi yetu tukiwa bunge la Senate. So kwa hivyo umekuwa ni mwaka wenye changamoto nyingi sana. Kulinganisha na miaka ile nyingine, unaona, najua kuna mambo ambayo huwa yameafikiwa, lakini mwaka huu imekuwa tofauti. Lakini kabla hatujafika hapo, maanake wengi wanatazama na wangependa kufahamu, kwanza Speaker Lusaka ni nani? Speaker Lusaka ni imekuwa speaker tangu mwanzo wa muhula huu baada ya uchaguzi wa 2017 ndio nilichukua hatamu za speaker. Baada kabla hapo nimekuwa gavana wa kwanza kule kaunti ya Bungoma, na kabla hapo pia nimekuwa katibu wa kudumu katika wizara ya ustawi wa mifugo. Kabla hapo nimekuwa katibu wa kwanza kusimamia utawala wa mkoa, yani provincial administration, katika ofisi ya rais. Kabla hapo nimekuwa mkuu wa wilaya wilaya Kajiado, Marakwet na Murang'a, na kabla hapo nimekuwa mkuu wa tarafa katika maeneo mbalimbali, upande wa Nyanza, upande wa Rift Valley na upande wa Central. Kwa hivyo Lusaka ndio huyo ambaye nimefanya familia, niko na bibi mmoja na watoto watatu. Wote nashukuru Mungu wamekomaa, wanafanya kazi. Kijana mkubwa ni wakili, anafanya katika judiciary. Msichana mkubwa anafanya katika KICC, na msichana wa mwisho kitinda mimba wakati huu ameanza kufanya kazi na wizara ya masuala ya nje, yani foreign affairs. Mwaka huu mmepata kuonana kupitia hizi changamoto za COVID, mmekuwa na wakati na familia na kubalance vile vile Senate, imekuwa namna gani? Imekuwa tumekuwa tukikutana, wananitembelea hapa, wanaishi kule Kitengela, hata msichana wangu amekuwa hapa, msichana mkubwa amekuwa hapa leo, kijana alikuwa hapa juzi, na msichana mkubwa yule mdogo pia amekuwa hapa kwao. Kwa hivyo licha ya changamoto hizi, ndio nimesema tunashukuru Mungu, imekuwa ni kwamba pia tumekuwa tunakutana kama familia. Kubwa zaidi mwaka 2020 katika masuala ya uongozi, kubwa kwako yenye unaweza sema highlight ya mwaka huu ni gani? Kwanza maybe nitaje tu kwamba unajua vile nimesema, kwa sababu ya COVID ilibidi tuweze kubadilisha vile tunafanya vikao vyetu. Ilikuwa tulianza kama kawaida huwa tunakaa mara tatu kwa wiki, lakini sasa ilibidi tubadilishe tuwe tunakaa wiki siku moja kwa wiki, that is only Jumanne kuanzia saa 8:30. So hiyo ilibidi kwamba mambo, masuala mengi sana yakaanza kurundika, kwa sababu unajua kuanzia saa 8:30 mpaka saa 12:30 hamwezi kufanya mambo yote. Lakini maybe kujibu swali lile ambalo umeniuliza ni kwamba mwaka huu tumekuwa na impeachment tatu. Impeachment ya kwanza ilikuwa ni ya gavana wa Taita Taveta, ile Samboja. Ya pili ikakuja ikawa ni ya Waititu, ile ilikuwa gavana wa Kiambu. Ya tatu ikakuwa ni ya Anne Waiguru, ile gavana wa Kirinyaga. Ni ya nne ndio inakuja kesho ya mheshimiwa Songo, ambayo wakati huu kipindi hiki kikwenda hewani itakuwa imetimilika. Kwa hivyo hizo ni baadhi ya kazi, na unajikumbuka kwamba wakati kuna mswada wa impeachment kunakuwa na interests mingi sana, kunakuwa na tension,
kunakuwa na unajua kuna wale ambao wameshtaki sana sana, unajua wale wanashtaki ni ma members of county assembly. Yule ambaye anashtakiwa ni gavana, na kila mmoja wao anataka kupata haki. So saa zingine inakuwa ni jukumu la Senate, na mimi nataka kushukuru Senate kwa sababu wakati huu wote wamejaribu sana iwezekanavyo kuona kwamba haki inatendeka. Na unajua mahali mnatoa uamuzi sio kila mtu atafurahia. Yule ambaye amepoteza lazima atalalamika kwamba pengine hakutendewa haki. Lakini nashukuru kwamba uzuri ni kwamba mimi kama speaker huwa sipigi kura na sihusishwi kwenye mijadala. Changamoto zako katika hizi impeachments, manake nyakati nyingi tunapata kukuona unakuwa na pressure kutoka pande zote. Je, kuna kuwepo na mwingilio vile vile kutoka kwa vyama vya kisiasa kuhusiana na haya maswali? Hapana, unajua hasa unajua kuna mara mbili ya impeachment kusikizwa kwenye Senate. Mara ya kwanza ni committee ya watu 11 ambao wanaenda kuchunguza alafu walete report. Na unajua kama wana committee kichunguza na ipate kwamba hakuna hatia kwa zile charges, hiyo maneno inaishia hapo, hakuna mahali inapelekwa tena. Kama wanapata kwamba kuna hatia, basi ndio inarudishwa sasa kuzungumziwa na bunge nzima na kuweza kupiga kura. Hiyo inakuwa inatoa pressure kwa speaker. Lakini kienda plenary kama ile ilikuwa ya Kiambu na hii ya Nairobi sasa inakuja kesho, hiyo sasa ndio inaweka pressure kwa speaker, kwa sababu kuna maamuzi fulani inafaa ufanye kama speaker. Lakini mimi style yangu imekuwa sana sana masuala ya kija ambayo ni mazito mazito, nimekuwa nikiuliza Senate waweze kupiga kura, kwa sababu mimi kama speaker peke yangu siwezi kutoa uamuzi kwa niaba ya Senate. Kwa hivyo wanapata nafasi ya kupiga kura, na unajua lazima wapige kura kama delegation, kama ni 47 wote wapige kura, na hiyo inatoa pressure kwangu ili sionekane kwamba speaker pengine amechukua mwelekeo fulani. Kwa hivyo hizo ni baadhi ya changamoto ambazo umekumbana nazo katika utendakazi huu. Lakini nikikuangalia juzi ukisoma ile barua kutoka kwa County Assembly ya Nairobi kuhusiana na kubanduliwa kwa Gavana Sonko, tofauti na barua zile zingine huwa unakuja usoma ya hii, mara ulikuwa kidogo umetulia, una furaha, tofauti ilikuwa gani? Ile tu maybe mood ya mtu wakati huo, sio ati kuna jambo lolote. Ilikuwa tu ni ile, pengine nilikuwa katika moods ambazo ilikuwa nzuri, nimeamka nikifurahi, lakini sio ati tulikuwa na chochote chochote. Okay. Pengine ambalo limekuwa changamoto mwaka huu, of course, ilikuwa ni mambo ya formula, kuweza kupata formula ya ugavi wa pesa zile za usawa ile natakana kwenda katika counties. Kumbuka kwamba kuna formula ambayo ilikuwa imeletwa na committee ya finance, na ikawa na utata sana. Ikawa kuna vile counties zingine zilikuwa zinapoteza pesa nyingi, kuna wale ambao walikuwa wana gain. Sasa ikawa ni vuta ni kuvute baina ya wale ambao walikuwa wanasema inafaa pesa zigawie kulingana na watu. Kuna wale ambao walikuwa wanasema pengine waangalie ukubwa wa ardhi. So wakavurutana, lakini kumbuka pia vile nilisema, mimi huwa sipigi kura na mimi huwa sijihusishi kwa hiyo mijadala, mimi ni kumoderate. Na kumbuka kwamba ilianguka karibu mara 10 mpaka wakati ile nilitoa uamuzi. Kumbuka wakati kuna masenators walishikwa, na ikawa wale wenye wangepiga kura ni wale ambao wanatoka kwa hiyo delegation. So wakati wameandika barua kusema kwamba hawataki wale wapige kura kwa niaba yao, wakati nilitoa huo uamuzi kwamba ile barua nimepata inaonyesha kwamba wame withdraw ile delegation, hiyo ndio ilileta sasa suluhu. Ndio unakumbuka komiti ya watu 12 ikateuliwa. Ikawa ile komiti iliongozwa na Mheshimiwa Wetangula na Sakaja, ndio pia wakafika. Ni shida kidogo, pia wakakuja na solutions mbili. Ikabidi paka Mheshimiwa Rais mwenyewe akaingilia kati kusema ataongeza pesa. Sasa ikawa ni kwamba hakuna
kaunti yenye itapoteza pesa nyingi. In fact hiyo hakuna ile itapoteza kuanzia financial year ijayo. Kwa hivyo hiyo ndiyo imekuwa changamoto kubwa sana masuala ya formula. Nashukuru. Wakati wa mvutano huu wa formula, kuna wakati ulihisi ni kama utabanduliwa katika ile nafasi? Hapana. Siku hizi kwa sababu mimi nilikuwa kwa unajua kuna kitu inaitwa conscience. Katika akili yangu mimi nilijua nilikuwa nafanya kitu ya haki. Na unajua ukiwa nafanya kitu ukijua una uhaki, hata kama ningeitwa na nani ningejieleza kwa nini nimechukua msimamo fulani kwa wakati huo. Kwa hivyo mimi nilikuwa tayari, lakini nilijua tu nilikuwa nafanya kazi kulingana na vile sheria inaniruhusu. Na mimi naongozwa na standing orders na katiba. Kwa hivyo ulikuwa ndani ya conscience yako, ilikuwa very clear. Kuna nyakati nyingi utakwenda katika mitandao ya kijamii na upati, aswa wakati huo wa mvutano, ulikuwa unapata maneno mengi kuhusiana na uongozi wako, na vile vile unawasikia viongozi mbalimbali wakiwa na semi tofauti kuhusiana na uongozi wako. Je, uliwahi kuhisi ama huwa unakabiliana vipi na nafasi ama na mambo kama haya? Unajua mimi watu wataendelea kuandika hizo vitu kwa sababu wengine hawaelewi kazi ya speaker ni gani katika ukiwa na mjadala kama huo. Pia nimesema mimi kazi yangu ni kama referee. Ni kuhakikisha kwamba kuna timu zinacheza vizuri, uwanja uko sawa. Lakini kuna wale pengine walikuwa wanafikiria pengine natakana pia ku take sides ama kupiga kura. Lakini baadaye unakumbuka hata kuna Senator Murkomen ambaye alikuwa mkali sana mwanzoni, lakini mwisho akasema speaker umefanya kazi na tunatosheka. Kwa hivyo ni ile tu sikuwa nimeeleweka. Kuna saa zingine unajua kuna wale wanataka wakuelekeze katika barabara fulani, pengine walete fujo wafukuze ndio nyumba iharibike. Lakini mimi nilikuwa naonea kwa 18, unajua kijaribu kunielekeza huko ninasema hapana, hiyo ninakuwa calm. Nacheza kama mimi nakuwa calm. Na ndio ulaona niliweza ku stabilize nyumba. Hatujakuwa na kisa kama ile ilikuwa pengine kwa National Assembly wakati mwingine speaker kumwagiwa maji na vitu kama hizo. Kwa hivyo nilijaribu sana ku stabilize. Ni kazi mzuri uliofanya. Maana tumekuwa tukikufuatilia. Kuna swala la corona na mbalo. Umesema ni kweli limekuwa changamoto kwa kila mtu. Kwa maoni yako, serikali imefanya vipi katika masuala ya kupigana? Nafikiria imejaribu sana. Imejaribu licha ya kwamba unajua hii ni janga ambayo ilikuwa haijawahi kutokezea. Kwa hivyo kuna matarajio ya watu fulani, kuna wale wanakuanga tu critics. Hawezi kuona kitu kizuri hata ukifanya kivipi. Wataona tu makosa peke yake, badala kama maji unaona nasema badala kusema ni half full anasema ni half empty. Unajua the pessimists. Lakini mafikia serikali ilijaribu sana kueleza watu na kutoa mwelekeo wa vile World Health Organization pia ilikuwa imesema kukabiliana watu wajichunge, tutoke kwa ile nilisema policing to self responsibility. Na nafikia Wakenya wengi walianza vizuri, isipokuwa walishikwa na fatigue kidogo. Unajua wengine walikuwa walilegea kidogo ndio ikaanza tena kukua na upside, lakini nafikia serikali ilijaribu. Kulingana na wewe, kuna swala la ufisadi na ambao uliingia katika swala nzima la kununua vifaa vya kujikinga na corona kutoka pale KEMSA. Je, serikali imeliangazia hili swala kikamilifu? Unajua swala hilo ukiniuliza mimi najua maoni vile mimi najua iliwekwa out of proportion, because ndio sababu unapata kwamba kuna unajua saa zingine watu wanaweza kusukuma jambo kwamba kuna ufisadi. Sasa unaona hata saa hizi imeshindikana, ripoti inachukua muda kwa sababu unafikiria kuna matarajio, watu wanaona wanataka paka ufisadi wewe umepatikana, na pengine hakuna ufisadi, hakuna ushahidi wa kutosha. Kwa hivyo huwezi kusema tu kuna ufisadi ama hii itakuwa hivi imekuwa hivi na kumbe pengine hakuna. Najua wakati wameanza, unajua watu wamelalamika mambo ya bei, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa amedeal na mambo amejua bei kamili ni nini. Kwa hivyo ilikuwa controlled na market. Wakati hizi masks zimekuja zimekuwa nyingi na hizi vifaa za kujikinga, bei ilirudi chini. It was controlled now by the supply and demand, ikarudi chini. Lakini wacha tungoje kwa sababu kuna
vitengo vya serikali ambavyo vinafanya uchunguzi SEC, hata kamati ya health ya both parliament, national assembly na senate zimefanya. Acha tuone recommendation zao. Lakini kulingana nawe hili swala lilipewa uzito zaidi. Ambao hawakustahili, na saa zingine wale wanafanya hivyo, unajua hii ni kazi watu wanatafuta. Pengine yule ambaye amekosa kupata contract ama tender, unajua lazima atalalamika kwamba pengine fulani alipewa zaidi, pengine tungepewa kidogo kidogo pia tuweze kupata. Lakini wacha uchunguzi ufanywe. Mimi ile nataka ni haki, na haki itendeke na wale ambao tusiharibiane majina, kwa sababu kuna wale ambao kazi yao ni biashara. Mwaka huu wa Kenya waliwalaumu sana wana siasa katika vita dhidi ya sio ufisadi bali ni corona. Wanake wengi walionekana kukiuka masharti na maagizo ya Wizara ya Afya kuhusiana na swala hili la corona. Je, unakubali kwamba wanasiasa walichangia pakubwa kusambaa? Wanasiasa walichangia, hatujui kama walikuwa wanasambaza lakini hiyo siwezi kusema kwa sababu siwezi, unajua unaweza kushtakiwa. Sijaona mwanasiasa mwenye alisambaza lakini haya maradhi speaker alikuwa yanasambaa kupitia sisi kutojifunika masks, kusema yenyewe walienda mikutano ambayo ilikuwa kinyume na maagizo ya Wizara ya Afya na World Health Organization, lakini sio pia kusema kwamba vile kwa sababu walifanya hivyo ndio walisambaza virusi. Kwa sababu hiyo lazima itabidi ujieleze vizuri kupita tu kusema. Kuna swala la BBI na ambalo limeshika kasi zaidi humu nchini, yakiwa mapendekezo sasa ya kuelekea katika kura ya maoni. Lakini nitaanza kwa kukuuliza hili, unaunga mkono ripoti ya BBI? Mimi unajua ni referee siwezi kuwezi kusema vile speaker, lazima vile utueleze hii kitu unaonaje. Hapana, wacha Wakenya, unajua ni swala ambalo litakuja katika bunge. Bunge la Senate na ndio kwa county assembly liende kuja national assembly likuja katika Senate. Kwa hivyo mimi nikianza kutoa msimamo wangu saa hizi itakuwa vigumu, kwa sababu sasa ikikuja itakuwa ni kama pengine ikuje na wa senators pengine hawataki. Na mimi tayari nimesema naunga mkono. Unaona, itakuwa sasa ni kama referee ambaye tayari ameonyesha ni upande gani anapendelea. Kwa hivyo kulingana na speaker ni kwamba yeye ni referee na ambaye hawezi kutujibu kuhusiana na yale yapo katika BBI, iwapo yatatufaidi ama yafaidi. Lakini niruhusu nipokee kikombe cha maji, tukirejea tutakuwa tukiendelea zaidi. Karibu tena mpenzi mtazamaji katika makala haya maalum. Ninazungumza na speaker wa bunge la Senate Kenneth Lusaka kuhusiana na mwaka 2020, changamoto, masuala ambayo tumeyafikia kama bunge la Seneti, na mwaka 2021 utakuwa namna gani. Nikikwenda mapumzikoni kidogo akaskataa kulizungumzia lile swala la BBI, maana kulingana na yeye ni referee, lakini nitatoka huko. Kuna masuala ya uchumi ambao umeathirika zaidi. Kulingana na wewe, kipi ambacho kinastahili kufanywa ili kurejea katika njia iliyo sawa ama kufufua uchumi wetu? Nafikiri swala ambalo ile mheshimiwa rais amezungumzia kuanza small enterprise, micro enterprises, na kuanza kupeana mkopo kidogo hivi kwa vijana, hasa kwa vijana, nafikiria hiyo itasaidia sana, kwa sababu wale wameathirika kwa wingi kiangalia ni vijana, rika ya youths. So ile target wameanza kufanya kwa mambo ya maboda boda, mambo ya wale wanafanya biashara ndogo ndogo, nafikiri hiyo itasaidia sana. Na hii relief, ile tax reliefs ambayo alikuwa amesema zitolewe ndio wafanye biashara waweze kuendesha biashara yao kwa njia nzuri. Nafikiria licha ya kwamba alikuwa amesema pengine zitarejeshwa, lakini nafikiri viongozi wengi wamemuomba rais kwamba pengine angengojea kidogo mpaka hii hali iweze kuimarika ndipo aweze kutoa hiyo. Kwa hivyo hizo tax reliefs na tax reliefs na tumekopo, strengthening micro enterprises, itasaidia kwa kufufua uchumi. Na masuala mengine ambayo yanasumbua zaidi taifa hili ni swala la kukopa, ambalo kulingana wale wana uchumi ni kwamba tumekopa zaidi. Je, tunahitaji hii mikopo? Hakuna nchi ambayo
inakaa bila kukopa. Hata wewe hata kwako pia unakopa. Ukiwa binadamu, serikali inakopa. Kwa hivyo ni ile tu lazima tujue kwamba pengine ile mikopo tukipata iwe inaenda kufanya kazi ambayo ni development, yani ya kuendelesha inji. Sababu najua hatukopi kulipa mishahara ama hatukopi kufanya vitu ambazo hazina uhusiano sana na maendeleo. Kwa hivyo mimi najua treasury na wale wanahusika pia wanachunga kuona kwamba isiende sana, lakini hakuna inji ambayo ilikuwa naongea na waziri wa fedha, na hakuna inji ambayo inaweza kukaa bila tuseme mkopo. Kwa hivyo ni lazima kuchunga tu tusiende zaidi, lakini kukopa lazima itakuweko ili inji iweze kujiendelesha kimaendeleo. Asante kulijibu hilo. Kuna swala la mabunge haya mawili, mara nyingi tumeona kumekuwepo na changamoto, hawa wanataka wakuwe wakubwa, hawa wanataka wasalie ndo wenye mamlaka. Kulingana nawe, tukielekea njia ambayo tunaelekea kama taifa, tutakusuluhisha hili na je, huu mgogano wa majukumu katika hili mabunge haya mawili utasuluhishwa na nini? Mimi nafikiria ingekuwa fadhali wangesema ada mapendekezo ambayo hii constitutional reviews ambazo zinaendelea, ingekuwa wazi kwamba, kwa sababu Kenya si nchi ya kwanza kuwa na bunge mbili, Senate na National Assembly. Wangesema tu bunge la Senate kama nchi zingine ndio upper house, na National Assembly ni lower house. Hiyo inafanyika ukienda Marekani, Australia, Rwanda hapa na nchi zingine zote ambazo ziko na mabunge wili. Kwa hivyo ukiwacha ikiwa tu free hivyo, ndio unaona watu wanagongana. Unajua hata kwenye boma natakana ijulikane nani ndiye baba, nani ndiye mama, ama mtoto mkubwa ni yupi, mdogo ni yupi. Hiyo ikiwa inakuwa ni rahisi kusort out maswala haya. Nyakati nyingi mnahisi kama bunge lenu kidogo linafinyuliwa na lile lingine. Unajua shida hiyo ilitokea Naivasha wakati hii Senate yenye iko sio ile ilikuwa imependekezwa kwa Bomas. Hii wakati imefika Naivasha imefanywa ukarabati. Na huo ukarabati ndio uliharibu. Otherwise unajua kama bunge la Senate pia lingekuwa linachangia kwa mambo ya budget, unajua inakuwa ni rahisi. Na mambo ya vetting of officers, naona pengine kwa BBI wamependekeza wameongeza wale ambao bunge la Senate litakuwa linafanyia vetting. So kuna mamlaka fulani ambayo inatakana Senate iweze kuongezewa ili iwe na nguvu. Kwa sababu kama pesa nyingi zitaenda tuseme vile wamependekeza 35% ya inaenda kati kwenye counties, lazima tuwe na nyumba ambayo itakuwa na nguvu fulani, uzito fulani wa kuweza kufanya hiyo oversight. Kama saa hizi senators hawana pesa ya oversight kuweza kuangalia nini inafanyika. Kwa hivyo wanangoja tu report ya controller auditor general ndio waweze kufanya, na hiyo inakujanga mwisho wa mwaka. Kwa hivyo hiyo itu zingine inakuwa ni too late. So mimi nafikiria kwenda mbele ni lazima tuwe na Senate lenye litakuwa na nguvu. Kuna hili swala la handshake na ambalo wengi wanahisi ni kama tumepoteza upinzani. Kulingana nawe, tulistahili kuwa jinsi ambavyo tupo? Handshake, unajua watu wameinterpret handshake mambo. Unajua handshake imemea mikia mingi. The original idea ilikuwa ni kuleta amani katika Kenya na kuweka, kwa sababu na ilikuwa ni jambo la muhimu. Kumbuka Kenya ilikuwa imepasuka mara mbili. Hiyo ni ukweli wa mambo. Na watu walikuwa wanapigana, kuna kitu ilikuwa inaendelea, kuna sehemu hungeenda. Lakini rais mheshimiwa, kati mheshimiwa rais na mheshimiwa Raila wameshikana, unapata kwamba inji ilirudi pamoja. Lakini watu sasa wameenda wamefanya interpretation mingi, vitu zingine zimetokezea, but the original idea ilikuwa ni mzuri. Na wacha inji hii ishikane iwe kitu kimoja, tuende mbele bila mambo mingi. Tunaelekea wakati mwingine wa kura ya maoni na endapo itafanyika. Hili ni swali ambalo wengi wanashangaa, na kutakuwepo na kiongozi wa upinzani, lakini huyu kiongozi wa upinzani bado kidogo anakani kama anaketi pamoja tu na executive. Je, hiyo itakuwa njia salama ya kufanya oversight kupitia? Leo mimi nakubaliana kwamba tunatakana tuwe na upinzani. Upinzani inafanya serikali ikufanya kazi kwa sababu wanajua kuna yule ambaye anawachunguza. Na sio mara ya kwanza tumekuwa na official opposition. Tumekuwa na official opposition katika Kenya hii kabla ya ya 2010. Na kama kuna upinzani mzito, kumbuka hata mheshimiwa rais mwenyewe kuna wakati alikuwa leader of opposition, na hiyo it keeps the government on its toes. So
Mimi naona kwamba hii itakuwa ni jambo zuri. Kwa hivyo tunaweza kusema katika uongozi ambao upo kwa sasa hakuna upinzani ambao unaweka serikali on toast. Ni kijana kidogo wameingiana sana. So uwezi kuona kwamba in fact on the opposite kwa contrary kiangalia sasa kama wale ambao wanatakana wao ndio serikali sasa ndio wamekuwa kama wapinzani zaidi kuliko wale wapinzani wenyewe. So lakini ni mzuri tukiwa na upinzani fulani. Na hili litanipeleka kwa swali ambalo Wakenya wengi wamekuwa nalo huko kuingiana. Ukao ukapata opposition wamekaa ndio serikali na serikali wengine wakakaa ndio opposition. Je, hili limesaidia limechangia pakubwa katika masuala ya ufisadi? Sidhani. Ufisadi unajua ni vitu. Ufisadi ni kitu iko katika roho za watu. Is an attitude. So ni lazima watu wabadilishe attitude. Hata unaweza kuwa kwenye upinzani na uko na ufisadi, unaweza kuwa kwenye serikali na uko na ufisadi. Ufisadi ni janga ambalo linatakiwa sisi wote tuliingilie, tuchangie na tuhakikishe kwamba tunaliangamiza. Sidhani kwamba hiyo imechangia zaidi. Baadhi ya maseneta wako wamelia sana kwamba hili bunge lenu hata baada ya mabadiliko ya katiba ni kidogo hata limenyang'anywa mamlaka ambalo ni bunge la Senate. Ukiangalia jinsi ambavyo bunge la kitaifa litakuwa na jinsi ambavyo bunge lenu litakuwa. Je, ni kipi ambacho kinaweza kufanywa wakati huu kuhakikisha kwamba haya mamlaka ambayo mnahitaji mnayapokea? Ndio nilikuwa nimesema kuna yale ambayo yatakuwa yamekuwa sawa, kuna yale ambayo imekaa kama yenye imepungua kidogo. But I think this is still a live document, bado inaendelea. Na mimi nafikiria vile nimesema tu kama kuna njia yoyote ya kuweza kusaidia bunge la Senate liwe na nguvu zaidi kuliko vile lipo saizi ama vile imependekezwa, itakuwa ni ya muhimu sana, itasaidia ugatusi kuweza kukua. Jamii ya Mulembe, acha nitoke kwa masuala haya. Na ninajua wewe unashabikia jamii ya Mulembe, maanake wewe ni kiongozi kule. Imekuwa vigumu kwa hii jamii kuunganika? Imekuwa ngumu kwa sababu unajua huko kila mtu ni mjuaji. Kila mtu anataka kuwa yeye ndio rais. Unajua hivi ndio tunatoa the highest number of presidential candidates. Tumegawanyika. Na mimi nafikiria kuna siku tu tutakuja kukua pamoja, kwa sababu sio sisi wewe tumegawanyika peke yetu. Unakumbuka hata kuna wakati Sendro imetoa marais, kulikuwa na wakati mmoja Koigi wa Mwere, kulikuwa na Pius Muiru, tumekuwa, lakini kuna yule wa nguvu ndiye anapata. Unajua ni kama kuweza kusema eti mnataka msichana mmoja alafu mketi mkubaliane, haiwezekani. Mtaweza atakuana huko, kwa sababu kila mtu anafikiria yeye ndiye anaweza ndio bora. Kwa hivyo mimi najua muda ukija watakuja kuwa pamoja. Kuna wakati watawai, kuna wakati tutakuwa, kuna kiongozi atatokezea kama vile Mama Sinde Mujura alikuwa, kuna vile wakati Michael Omalo kijana alikuwa, na wakati huu sisi tuko na wakina Msalia Wetangu na mimi na wengine wa Malwa wengine. Kwa hivyo wananchi, muda utafika tu na utaona watu watasema ni huyo. Ni huyu ndio tunataka sisi tupote. Tunangojea sana kuona huo wakati. Wengi watakuwa wanauliza hili swali, lakini kabla sijafika kwa hilo swali, manake lazima nikuulize. Kuna swala la uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta kwa miaka 8 iliyopita. Unaweza kumpa alama gani? Amepitia changamoto mingi sana. Mimi nampa alama ya 80 plus. Amejaribu sana kulingana. Unajua mimi nilikuwa mchezaji wa mpira. Unajua ukiwa nje unaona makosa mengi sana, lakini ukiwekwa pale kucheza hata pengine mpira ni kubwa na utapata umepata miss. Kwa hivyo mimi nafikiria amejaribu masuala mengi, pengine haiwezi kuonekana kwa wakati huu. Kumbuka kwamba mambo mengi ambayo Mheshimiwa Kibaki alifanya yameanza kuona kujitokeza wakati hata Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ameanza kuongoza. Kwa hivyo kuna miradi mingi ambayo Mheshimiwa Rais anafanya kwa wakati huu, pengine haitaonekana immediately. Kuna ile ambayo immediate ambayo imeonekana, universal healthcare, ile anazungumzia for agenda, ile agenda kubwa yake. Mengi ya pengine ataanza kuonekana wakati atakuwa ametoka kwenye uongozi. Kwa hivyo mimi nampa alama kwamba amejaribu. Kuna wakati kuna swala la mgawanyiko baina yake ama kutokuelewana baina yake na naibu wake, na ni swala ambalo limekuja hata kwa umma na wakaona. Kuna matumaini kwamba hawa wawili watasikizana tena na tuone ule umoja. Wanasikizana, si hata juzi uliona ukiwa kwenye kiwanja walikuwa wanazungumza,
Nafikiri pengine kama kuna kama kuna utofautiana kidogo ni kwa masuala fulani tu, lakini kwa uendeshaji wa inji nafikiria wanaongea, wanashauriana, na sisi ni maombi yetu ni kwamba huo uhusiano uweze kukua kama vile ulikuwa kwa manufaa ya nchi yetu. Mwaka 2022 tetesi zipo kwamba unawania ugavana pale Bungoma mara tena. Siwezi kusema kwa wakati huu, kuna pressure mingi sana kutoka kule kwamba niweze kurudi, lakini nafikiria uamuzi huo itabidi nifikirie mambo mengi sana, nione kama nitataka kurudi. Unajua BBI pia ina mapendekezo mengi ambayo yanakuja. Kwa hivyo tutajadiliana na tutakaa na wananchi wa huko tuweze kukubaliana tutakaa namna gani. Nia ya kutaka nirudi ni ipi? Nini ilifanyika wakati ule? Najua ni lazima kama hao pengine ndio walipiga kura vile walivyopiga, nini imefanyika, ni nini wameona sasa wakati huu inaweza kuwa tofauti, ama masuala kama hayo lazima yatakuweko ndio tuweze kujipanga vizuri. Kwa hivyo licha ya wito bado una wakati wa kuamua. Ni kuna wakati wa kuamua. Okay. Kuna swala la mwisho na ambalo nitamalizia nalo katika kipindi hiki ambayo ni kuhusiana na baadhi ya mambo ambayo ulikosa mwaka huu, ama serikali ya seneti ilikosa mwaka huu, baadhi ya changamoto hizo mlipi na baadhi ya mambo ambayo mlipata right katika mwaka huu wa 2020 ni kama yapi? Yale ambayo mmepata ni tumepitisha miswada nzuri nzuri, na nashukuru bunge la Senate kwa ustadi wao. Pia wamebaki pamoja kama bunge la Senate, hiyo ni muhimu sana. Licha ya kwamba kulikuwa na hiyo malumbano, lakini bunge limebaki kama bunge. Ile kitu nakupendea Senate ni kwamba wakati ukifika wanasimama kama nyumba moja, na hiyo imekuwa ni ya muhimu sana. Yale ambayo vile nimesema COVID kidogo ili slow down mambo mengi pengine pia ambayo tungepitisha. Tuko na bills nyingi sana ambazo zimekuwa pending na paka zikakutwa na unajua hii recess ambayo tumekuwa tunaelekea sasa, lakini na matarajio yangu kwamba panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu tukirudi mwezi wa pili tutashughulikia na corona, kama itakuwa imerudi chini tutarejea vikao vyetu kama kawaida ili tuweze kufanya kusaidia bills ambazo zitapeleka nchi yetu mbele. Mwaka 2021 tunatarajia nini? Kipi ambacho kitakuwa cha manufaa zaidi kutoka kwa Senate? Itakuwa Senate, mambo ya BBI itakuja kule, itakuwa sasa siasa inaanza kushika moto, na naomba tu kwamba vile nimesema Senate ibaki kama nyumba ya heshima, yani tuheshimiane licha ya kwamba watu watakuwa na pengine mielekeo mbalimbali, lakini tusimame kama kitu kimoja pamoja. Kwa wakati huu ambao umehudumu kama speaker, kuna wakati umejutia kuchukua hii nafasi? Hapana, ni experience. Unajua mimi nimekuwa ile nilikueleza nikianza, nimekuwa na experience nyingi sana. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo nimepitia, na kila yale yakitokea is a learning curve, unasoma mambo fulani. Kwa hivyo kuna wakati kiti ya speaker imekuwa moto sana, lakini tume manage. Kuna wakati hata nikiwa PS mambo ilikuanga saa zingine inakuja na kuwa moto. Hakuna nafasi ya uongozi ambayo haina changamoto. Kwa hivyo ni ile tu unajua utamanya na jizo changamoto kwa njia gani. What keeps you going? What keeps me going ni mimi ni mtu tu niko free. Sina anga ma stress mingi, sina maya sema ni jiweka ati kule juu. Mimi najionanga tu ni Mungu amenipa Mkenya na Mungu amenipa mamlaka fulani. Ningeenda kwa mtu yeyote, lakini kwa wakati huu mimi ndio niko. Kwa hivyo niko free, nakaa na watu tutu. Wakati pressure imekuzidi zaidi, ni kipi ambacho unafanya kutuliza moyo wako? Ah, ninasikiza muziki yangu tu polepole. Tutafuta kanywaji hivi kidogo na ninapunguza pressure. Unashabikia timu ipi? Ah, gani hapa ama EPL? Eh, hiyo niko mimi ni mtu ya Arsenal. Ah, kuna sababu. Kuna sababu umetulia, manake wale watu heartbreak huwa iko kila wakati. Naelewa ni kwa nini sasa speaker kidogo umetulia, unaweza pokea hata changamoto na ukapitia, manake watu wa Arsenal wamezoea kushindwa. Ujumbe wako wa Christmas kwa Wakenya? Ningetaka nichukue nafasi hii kwanza kuwatakia kila naheri ya Christmas ya mwaka huu, na lakini tukumbuke kwamba corona bado iko, ingawa tutakuwa tunakutana na kusherehekea,
tusherekee tukijua, tukijikinga, tukizingatia maagizo ya Wizara ya Afya, lakini tunaendelea kuomba Mungu na tunashukuru ametulinda, na nikuwatakia tu kila naheri na mafanikio ya mwaka wa 2021. Asante. Asante kunipa nafasi kuzungumza nasi ndani ya TV 47. Shukrani za dhati mpenzi mtazamaji kuchagua kutegea TV 47. Makala haya mimi nafahamika kama Elizabeth Mutuku, bila shaka nakutakia Christmas njema na mwaka mpya wenye mafanikio. Hadi kwa sasa ni kwaheri, tuonane wakati mwingine.